kuna njia nyingi za kuelezea telenovela. Jasiri jamani. Ni mapenzi yanayotugusa moyo. Times zimechange na marriages zimechange. Sawa. Ni hadithi zenye tumaini na ahadi za mapenzi ya milele. Come here. Hadithi za kuvutia zilizojaa uongo na usaliti. Takataka ni takataka tu trash. Na waigizaji mashuhuri wanaofufua hadithi hizi. Sisi kwa kunizaji kupata Selina. Tunakuletea telenovela moto moto za huku kwetu. Usimwambie mtu. Kwenye Maisha Magic Plus pekee. DSTV Channel 163.